Kaja mimi nikafikiria sasa hata mimi nikuje. House of Kraje, our archbishops, Harrison, my friend, Archbishop Wangombe, Your Excellency, Deputy President, Your Excellency, the former Vice President, all protocols observed, our newest bishop. Tumeambiwa tutoe simu, to change, sasa tuseme Bishop Ben. For me, ningetaka kushukuru Mungu. Kwa sababu, tumetoka mbali na wewe. Wakati ulikuwa Gatundu Cathedral, ile kazi yote ulifanya tulikuwa na wewe. Na nilikuambia siku moja ukikumbuka, you have a vision, siku moja itakuja kuonekana. Kwa hivyo, congratulations, this is the beginning. Like you said, unaenda mbali. Nataka kuongea maneno mingi kwa sababu mingi imesemwa. Nataka tu kusema tikwega. Sisi ambao tulakaa huko, unajua sasa mlituambia tukae huko nje. Tunakaa na raia. Raia wako na shida. And my warning, Your Excellency, and all the leaders who are here, that generation you are calling Gen Z, for 3 days mumeona vile imefanya. Wakimaliza hii, kama tutakuwa na solution ya this country, wataichoma. Because they have nothing to lose. Tafadharini, hawa tusifikiria ni watoto. What they are talking about, they are talking about big things. They are talking about the economy. They are talking about jobs. They are talking about their fathers. Tusipoangalia na tufanye siasa as if it is normal, hii nchi tutapoteza. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Sasa tunaenda.